Haujambo wote msikilizaji wangu, ambapo ningetaka kusema ya kwamba leo tunataka kufanya hesabu la Azimio 1 Kenya Alliance, ambapo ningetaka kufichua siri moja ambayo mahesabu ambayo wanatufanyishanga inakuwa ya uongo. Ask me why. Kwa maana wanatuambia ndani ya kaunti zote zao ni 24, ambapo tunajua kaunti zote ni 47. Kwa hivyo ambapo ningetaka kukuambia kama hesabu yao inaambatana na venye wanatuambia, hakungekuwa possible kubeba kiti cha speaker wa bunge, speaker wa senate, na pia hawakuwa na uchaguzi ambao wanajipanga wakati huu kusema ya kwamba wanataka kuchukua wadhifa ndani ya bunge, hawangekuwa na kasi ngumu. Lakini ni kusema ya kwamba wakati huu tunaongea na wewe, Anne Mumbi Waiguru ameteuliwa kuwa muongozi wa magovernors. Kweli ama uongo? Lakini ni kusema ya kwamba hata hizi sarakazi zote wanafanya, ni kusema ya kwamba chochote wanaambia mwananchi, ni kusema yote ni ya uongo. Kwa maana kama wangekuwa wengi, jana ama juzi gazeti yetu inaonekana ikisema wabunge wa Kenya Kwanza ni 179, Waazimio ni 170. Governor almost kama ni 24 ndio wangechagua muongozi wa kuongoza Kenya Kwanza, magavana, na angetoka ndani ya Kenya Kwanza, angetoka ndani ya Azimio. Wakati huu futa ni kufute iko kwa majority linda ama kwa komiti ya nguvu ya kibunge la kitaifa. Si hiyo ni uongo? Lakini kwa cheni tugoje tuone ni aje.